Amen. Atukuzwe Mungu ameniinua. Ameniinua na jua. Amen. Amenyosha mkono akaniinua. Ndio sababu nampenda mno. Atukuzwe Mungu juu. Ameniinua. Ameniinua na jua. Amenyosha mkono akaniinua, ndio sababu nampenda. Atukuzwe, atukuzwe, haleluya, amen. Alinguruma duniani, akanguruma kuzi, akakanyaga, akanyaganya, onyesha kitendo. Ya tukisema alimkanyaga, we mkanyaga. Vyombo vinasumbua hapa kwa sababu ya mkanyaga. Jina la Bwana barikiwe. Sasa onyesha umemo kikatika, jenereta likigoma, tunaimba. Nani anasema wa Pentecoste mziki ukikoma kuimba kumekwi? Naona tukiitwa kwenye special hapa kama hakuna kinanda uimbe barikiwe vizuri. Sasa unapaswa barikiwe. Mungu anabariki sana. Simba wa Yuda ni nani? Yesu Mwokozi. Simba wa Yuda ni nani? Yesu. Yeah.
alishuka sunseti. Ni nani aliyekuponya magonjwa? Ni nani amekusamehe dhambi? Ni nani mpenzi wangu wa karibu?